na ngoria wa Riri ni itura riaregana kaunti ya Migori. Na maya ti mashaka ya marathi na mbere ni mehariria ma mashaka ya. Ma anake mathondekete kabuni iria biashara yayo ni guteithia aria makwirirwo gucaka ya. I am aspiring professional mourner. Na pia napenda kusema ya kwamba being a professional mourner is just like mtu kukua na talent. Professional mourning is just talent like comedy, talent like singing. So nilikuwa nataka niseme tu pia ni kazi yenye inalipa sana. Bere ya kuya wira, ni kuri maudu maria medaga kumenya. Makiria ni ori ya mutigairi arakoreto ahana. Retu wari ya ke, wira ori ya rarutaga na niarari na family kanadarari niguwa makefaga wega. Lazimu takuwa sad. Kila mtu akikuona ukienjoy ukiingiza ile spirit yetu una enjoy hakuna kitukania hadi because kila mtu anataka kuone machozi so lazima ukienda pale utakuwa zad mtu aone eh anzi akikuona lazima ataanza tu kulia hadi kama alikuwa anakula kienda kwa matanga before tuanze kazi sasa zile tunajadiliana na mwenye ametupea kazi mpaka tupee jina kamili ya mwenye amekufa ndio nipoza tukienda pale tunaanza kazi mzuri kwa sababu kuna kuna mahali tulienda tukapewa tulipewa jina ya mwanamke ndio alikuwa amekufa pale sasa baadhi wetu venye walikuja late walianza kulia mwanaume ndio sasa walikuwa nalia sasa unajua hiyo kitu ili tuchanganya hata kwa kazi yenye tulikuwa tunafanya Ota fiashara iria egi yothe, ona ino niri marihi mayo. Na uria iri hagi otigedhu kio. Nikuri mutaratara uria orumagiriru kumenya dhogora uigana atia. Malipo tukona session za kulia kwa matanga. Session ya kwanza ni sazile mtu anatolewa kwa mchari akipelewa kwa nyumbani. Hapo tunachapa kazi kabisa. Tena tunakuwa siria sata kushinda wata ukifika nyumbani. Alafu venye tuanatuliva pa session tunachaji 1000. Kwa session zana, tunakuwaga na sessions tatu. Sasa inadepend walikuwa nataka watu wangapi. Kama unataka watu 10, unajua hapo sasa pesa itakuwa juu. So, we negotiate. Kama unataka kutupea chakula, we negotiate yo chakula. Alafu then, transport watatupea kama hapo ni mbali. Alafu sasa, the charge yenye tutacharge wakitupea hizo vitu zingine ni 10,000. Ona gutuika fiashara ino dee iratuika adito ni gokoro dere nadwa igi. Dee kere iru omuno, naruti matiri haga magoti madhirikari nene ona kana ma county. Odori ana ki ayamareda ya taburikana na kuadikithio ni idhirikari. Serikali watusaidie, watupee permit na license, tukue recognize kama Professional Mourners Association ya Kenya. Ambapo wapeleke hii mswada hata kwa bunge wa discuss, wajue tuko hapa. Na we are here to stay. I'm glad with what my husband is doing as a career. I'll just encourage him to do the work because it is where we are getting our ones from. And the way he has started, I'll just encourage him to continue the work. Odoira wago tigira giku, dogirete anake aya kwabiriria fiashara ya gucakaya. Na kurigana nao, rune metagiro wira wa gucakaya, to county ni ya Migori tu, ona kuge thiini wa Kenya. Girifotera Inoro TV. Jitago Muthoni. Wa mukiri.